majina naitwa Salim Abdullah Bashber. Yeah, ni mmoja katika watu wa Kamis. Yes. Kofia kwa upande wetu ambao tuko nazo, tuna kofia za kutoka Lamu, kuna kofia za kutoka Oman. Oman pia wakuna different types ya kofia, kuna zile za kushonwa na mkono na zile za kushonwa na mashini. Kama hizi hapa naweza kuonesha ndio katika zile kofia ambazo zimeshonwa na mashini ambazo za kutoka Oman. Kisha kuna kama hizi hapa ambazo ni kofia kutoka Lamu ambazo zinashonwa na mkono. Hizi uchukua muda, mimi naweza kukwambia takriban labda miezi mitatu ama minne au zaidi kwa kushona na mkono. Yes. Na. No, mimi naweza kukwambia kama kwa mfano hizi kofia za Lamu zina hadhi yake. Ukienda kama kwenye maharusi ama malikokote, maybe labda kama umealikwa, mtu anaweza kukuambia shakhsia yako ama thamani yako kupitia zile kofia. Kofia kwa upande mwingine, haya maua yote ya kuna different majina, na mtu anaangalia kulingana na hizi vitu zinavyoshoneka kwa hawa washonaji. Kila kofia ikiwa imeshoneka kwa uzuri zaidi inakuwa na thamani bora zaidi. Naam. Sasa hapa kuna tofauti. Kama hizi za Omani za kushona na mashini, hizi mimi nauza 2700 mpaka 2500. Lakini ukiangalia katika hizi kofia za Lamu, hizi nategemea kulingana na ushonaji wa hizi kofia. Mshonaji ikiwa amekuwa makini zaidi, kofia inaweza kwenda mpaka 1035. Hizi kofia ni zinaanzia kama kwa 10,000 kwenda juu. Yes. Lakini kila mshonaji akiwa makini zaidi inakuwa ni ghali zaidi kofia. Na. Kabisa kabisa, hata kama ninavyokuambia hizi mashini pia ziko quality tofauti. Kuna kofia kama hizi naweza kukuambia, hizi mimi siweki hapa kuuza. Lakini hizi utazipata hata kwa shilingi 100. Lakini kwangu mimi kulingana na standard zangu za duka, hata mtu akija hapa for example akiwa amenunua kanzu ama mtu anakuja anataka kofia kama hizi, mimi siwezi kumcharge. Huwa nimeweka tu kama nampatia mtu kama hadia. Yes. Naam. Niso kumbia watu wengi una prefer kama ambao ukivaa kanzu ufai na kofia. Mimi naweza kuambia ni kama ambao utakuwa umetimiza katika lile vazi, ni kama ambao for example lese umevaa nguo na juu at least pia umevaa kofia nzuri ambayo ya kumechisha kabisa na hiyo nguo yako ambayo umevaa. Yes. Naam. Naam. Naam, naam, naam. Na sasa uzuri naweza kuambia kama hizi kofia za Oman, huwezi kuvaa kanzu ya Kiimarati ukavaa kofia ya Kiomani, huwa haipendezi. Huwa hupendeza kama for example umevaa kama for example lese kanzu ya Kiomani umechisha na kofia. For example lese kama kanzu hivi ina darizi kama yake ya gold, unaweza kuvalia na kofia ya Oman ambayo ina muundo wa kala gold. Ama uweza pia ukamechisha na kofia ya Lamu ambao inaweza chukua muda takriban, ikiwa mtu ana haraka sana inaweza kuchukua kama miezi miwili mitatu, lakini mtu anaweza kushona hata kofia moja labda ya mwaka. Lakini nao hii kofia ukiinunua, japo kuwa thamani yake ni ghali, lakini nao pia inaweza kuchukua karibu miaka 10-15 ile kofia na kutoharibika, kulingana na vile matumizi yako na vile namna unavyoitekea hii kofia, kwa sababu hata ufuaji wake ni tofauti, haifuliwi kama nguo zingine za kawaida. Yes. Naweza kuambia hii yani kufuliwa kwake unachukua kama maji na sabuni, unajaribu sana kuiroeka mwanzo the whole night, usiku mzima. Sasa ule uchafu unakuwa tayari umetoka. Katika kufua unapapasa tu hivi. Yes, unapapasa tu hivi.
alafu unaisunza hii, unahakikisha ile sabuni yote imetoka, haianikwi kwa jua. Unaweka kama kwenye sahani, unaiweka hivi. Hiyo ndo namna inavyokauka. Sasa ukiifanya namna hiyo, mashallah itakaa kofia hata labda zaidi ya miaka 20 na ikawa bado iko sawa. Naam. Mimi naweza kuambia hii kofia ni kama vazi lingine la kawaida. Kila mahali unaweza kuvaa tu. Halina ati mahali ati kwa bana hapa mimi siwezi kuvaa kofia. No, ni kulingana na wewe mwenyewe. Mtu anaweza vaa shati na suruali akaamua kavaa kofia yake ya Lamu, pia inapendeza. Naam. Yes, hizi actually zinaitwa kofia za mshadhari. Mshadhari ni kama kusema kofia za Lamu. Yes. Naam. Hizi ni kofia za kutoka Omani za mashini. Yes. Japokuwa Omani pia wako nazo kofia zao za mkono, lakini mashallah kiufahamu wangu mimi naona kofia za Lamu mashallah ni katika zile best katika ulimwengu mzima. Naam. So, ni kwa maana kama zile Mimi naweza kuambia biashara sahihi. Tunashukuru sana for example say county government na serikali kuu kwa kuweka haya mikakati, japokuwa kama last year tulikuwa katika hii barabara tumefungiwa, lakini alhamdulillah tunashukuru. Huu ni bora kuliko mwaka uliopita. Tunashukuru sana serikali kuu na serikali ya county kwa jitihada zao. Usiku wanahakikisha kila kitu kiko sawa, usalama, masks zimevaliwa nje huko shawa, na ukiingia dukani pia alhamdulillah tunasema shukran sana. Yes. Mimi naweza kuambia biashara alhamdulillah kwa sababu last year hapa mahali kulikuwa kumefungwa kabisa. Yes. Kwa hivyo sahihi mimi naweza kukuambia, wajua sisi wana biashara tunapenda sana kulalamika kila siku kusema kazi ni mbaya, lakini mimi naweza kuambia ukisema mimi nashukuru na Mwenyezi Mungu huwa definitely anakubarikia zaidi. Yes. Mali wajua kama mimi sasa hapa biashara yangu kila kitu changu ni piece moja moja, kwa sababu kama mimi hapa navalisha watu tofauti tofauti, na watu labda huenda wakawa wanajumuika katika siku ya Eid au Juma katika mahali pamoja. So ni kuhakikisha mimi kuwa bwana kanzu yangu ama kofia yangu inakuwa ni piece moja moja kwa kila mtu atakaovaa. So hata wakija wakionana kila mtu anajiona special zaidi ya mwenzake. Naam. Sasa bwana harusi inategemea kulingana na yeye mwenyewe anavovaa. Bwana harusi akivaa kiomani lazima iwe full set yake iwe ni Omani. Bwana harusi hawezi kuvaa kanzu ya kiomani akafungwa juu kiimarati. Yes, sasa ni lazima huo bwana harusi akija hapa aniulize, bwana mimi nataka kuvaa kiomani ama mimi nataka kuvaa kisaudi ama mimi navaa kiimarati. Ile picha naye. Na maiki yetu. Na pianga la pale. Yes. Yes. Naam. Naam. Na mimi naweza kukuambia unaona kama waimarati kuna specific viatu ambazo wanavalia na kanzu, lakini huku kwetu sidhani kama madamu ni kubadhi huwa linavaliwa na kanzu aina yoyote. Naam. Kubadhi pia inategemea, kuna kubadhi za 4000, kuna kubadhi za 5000, kuna kubadhi zinaenda paka 8000. Inategemea kulingana na quality. Kama vile kanzu kuna aina yoyote. Kuna kanzu za tofauti tofauti. Sasa inategemea na wewe mwenyewe kile kitu gani, na lazima hapa kwetu tuweke kila design ya viatu ili wewe mteja upendezeshwe na ile mali ambayo tumekuwekea. Naam. Kusema la kweli hizi vitu zangu zote mimi natoa nje.
kwa sababu hapa Kenya kila mtu mashallah anafanya biashara yake anajitahidi kwa kadri awezavyo, lakini sasa mimi najaribu sana kuwa unique from other shops because najaribu sana kuwekea quality ushaona, so that mteja akiingia yeye mwenyewe achanganyikiwe kuchagua. Naam. Mimi naweza sema nawashukuru jamaa wote, nawashukuru nyinyi pia wanahabari kwa kutuchagua tuje muone mandhari yetu. Naweza kusema haya ni katika vitu tofauti ambavyo kama maduka mengine yanauza. Naweza kusema labda kama tumejaribu kubunisha sanaa ya Kiarabu ama sanaa ya Uswahili hapa nchini Kenya. Naam. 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 Kusema la kweli za watoto mimi sileti kwa sababu watoto nao wasiponunuliwa hiyo wakati wa Ramadhani utaka mwaka mzima usiuze kofia za watoto, lakini kanzu najaribu kuweka kila siku. Yes, kwa sababu lau kama for example let's say mtoto anataka kumechisha na ule bwana harusi pia anaweza kupata mtindo wa ule bwana harusi ambao amevaa. Naam. Zipo kofia za watoto. Naam.